Kali tuli ku lifestyle wenyu kwango tugoberia matula mulunji ono siwa jet yao. Woto namu stamye. Buza ku bantu ye. Mugaba musa tugoberera. Okay. Amenye mahadi mutebi. Mahadere. Sep. Nde salinasif. Salinasif ngabe. Yo mukwano ngenyagala kutumira mahadi nyagala muntu mitire. Tumira umukwano wabwo. Sinomba nyi tumira. Je, zetumide ku Jennifer Kabale mukwano ga mahadi. Jennifer Kabale na musoke. Correspondent was parani nyagala muntu mitire mukwano gwange. Sicho? No akola ku desk kati ku NTV. Okay. Kali, takati. Ronnie Stamina umujukira umwana uyo. Ya dancer. Haimba Stamina kekasi kumuleta, nilinya likuwa tayo. Nakuba. Ndoza nafu na mamu wagao, ni mamu gambu usogula. Echeo kwili kenzo kwa agenda vairo, na hapa kenzo akula mbunyo chie. Sinti. Nawe nani kwa kujimba, ukuleza wada kula chie. Afta. Inseja kuwa bide kula chie. Loni Stamina kaingina muziki. Gaguo chori. Oyosie yeka. Onovuka yaani, helikopita. Kipuswizi. Naita kabolingo. Na hatu mezini wa wanyi. Bolingo kuhimbe bibio. Ujia kutuwa nati. Na hati tenkanya. Pamukulu onu finali. Asaba Kenzo every time. Jawa soko mburi la wano. Mistake evawa. Mistake si ya wanyi. Ujanga dansa. Si ya wanyi. Bacho bakuba dansa ugele music. Si ya wanyi wana boka. Ima wakule somero. Okay. Waleta HM alitu kanyi. Mawala miya kangee vili, jimuji ya mbukula ngefolo kole iliyami. Iliyami, yes. Uwachitika, so yombira ya ashitu kabu. Uwachitika ila. Okay. True that success njango kutu kivu wako. Mbujika mwetu ina. Okay. Nota mnyandi kuchukui mitha osu mwoti tekao na vizimbe vyari. Mwale mwivisi, ilo mbaga teheba singa, mbali ganyo, sete zika nyo uwe na navichi. Nikula kwa do, mneji nzabana vitano kusumiru. Uwazana wa so kole iliyo. Okay. Uwachitika ila. So, kuna basa nga kezo ngade industry for some time. Ngeri achirudemo. Ngozi, mwana wuza nanti saki sijafu nye. Baso oro jimiliyama. Baso oro jifuna. Okay. Kwa hivyo mutuwa nawe gwari. Chidi fayini ngurashawa imbi manji mufaya base hili yonayi la ndika kame otibaba ayo. Ya jangali yonwa Bobby Wine agara fane Bobby Wine mwaka gumu. Yonwa mwana wakena kumu yonayi la ndi. Mbote ibabi na master parody. Ngozi tukia fire base. Naga Bobby Wine tanyambi. Ningo kumia baga yikani Bobby Wine yama. Kangende kukazinga. Nevigana. Wasi ni ba no creature, junior players, nujuka jine shu tawa imbi yabu. Ichi wa tamuzaga mbubi bibina, kwa kala fana wa boss. So boss hawaya chitobira. Elama yabano musinji guwacho. Angawa nye kizampo ya Lady and Weasel, ni King Saha. Okay. Bawanga ane kamilio nipo nina. Yeah. Watu wana wafuka ba amanyi. Bagi nunga mani kwete ngelede, katekucha ino mwasa vilwa. Gawruma atuse. Washitegira. Ito tuweza kwete ngea mwaka kumungu wafude wawa wasaji. Watu nache waize. Washitegira. Ese mtu itakata kuwa kolabo na yuku wachikuwa achia kolabishi. Ama ni jingatia sente. Kwa kingi sawa taina kolabo na kamilioni. Na ya ina tune kutune. Wachitege nati proudy product ya liyo na hili andi. Ya na ya chua sinze. Wachitege ina. So ni yewe abamu. Yewe na mamelodi yama ina kolabo. Ba Papa Sidi. Yama ina yabali. Papa Sidi yama ina kakata imi kakame kame ni wakala kamu yambi mweze kusini ya mwa yu kolabo. Na mkumi yao. Wachitege ya. Sese bimu wasembe liyama abandu. Muigireko. Tokopa. So nature dala wewe time. Yeah. Ni nabeko no ani uno wabod ambassador wawe. Ambassador New York. Yes. Da style na yenge yavude mu big time tinga gamba. Che yasubi atachifunyi. Na kubira na kasimu awo. Bloody jine gulire. Koze gulire ki. Jangu nafude big talent. Yavude awo yakala kolere ki. Jangu kube gulire lino. Ninga na kezo ya mwa club ya 20 sasi ni wajikola awo. So we said ebimu baba toba hadi watu nchimala. Nabakuwa mwenye ngai papa finga mbegi brother na mengine waliyo lady. Yesa yongali ya nuli msajio watu akute flag kama mkuu wa imba. Okay. Ni yangu lady yongali yasoko kimbeni mbaga zetu muda hivyo na agenda. Yesi tena mwenye nawa kutoka yeye tengeri. Kacha yozamuto. Watch tengeri. Kamini na yeye papa mwenye wachin numa. Okay. Yeye mbaga zawabi msa wabi muna. Wachin numa. Wizo ni lady yongali akute flag. Bawa wampuwe. Watch tengeri. Ni yangu baba soko kwenye kijima ni mazi imba. Yeah. Bata mwenye nawa kutoka. Yeye. Wosh tegeera. Soka tishimila chiechu. Omusaji jono. Saba akadila nyuma. Bibi edao. Ateze doza nti. Mwacha saba akadila nyuma sawa zilo. Ateke. Tiesisi ya. Ocho. Umanyimu usimu no. Atote kukubango osoro kumanyi nsobi yonu. Umanyate. Nakona nsobi. Ate nsobi yonu jita avulula. Lwa kumanyi msebi singa ate.
Oyizo kujidi okwagala jidabula ne tavaye bulunji. Oleso nga tuzo kwaga kudde wa Kenzo. Okay. Echa mazimanga Kenzo tacha ina buddevu. Chemalengo kubuza. Atenga Kenzo tacha achai aina bilere byokola chi? Moving out. Byoko aina balabanji myo baji nokwata konga bwataina. Yes, taina buddevu. Chokola gambye ti osolo kutomera ate mukudda akachi. Aganywa ate pozi chiwali pozi wali gambye ha. Ati Kenzo wata cha sola kunkwasaganya. Nyinza kola ntya. Okuda. Oba nyinza kola ancho kufayo. Wazi mwa. Ancho mzala nga atavayo. Mzala watu elate yavayo. Ya vile wa Kenzo. Sobolo gamba. Nti mtufu. Chima nga Kenzo hizo kutafuna wude wangi. Wangi big time nyinza kutafuna yoche njagala. Kangezeko wano. Ndabe. Oba chidaba. Ni wakwate chokuda wa Kenzo sichivumi dida. Okay. Wangi asolo kwa nga muna ya soko kwa niliza. Na kuwa wude ngabo ya kola chi. Nga wawa liyumu ya mbuwa chi. Neche gami eti. Omera kubala nyo no mayati kwa nufuna, kwa nusifuna. Ngenengeze kwa nu, kwa nchigani. Uwechitekia kwa kusala huku nuhuji. Kwa keza zi kutafuna budo uche chitufu. Inaguzi no umulaba, mbira jarimwa. Inaguzi kwa biti. Baba, kwa hiti mbira telefoni. So, kati, neche achemba njaka ukuga mati. Walua watu ambi tamanya. Kwa yutaloza akunga tukule bintu. Ema utuwe nando basatu. Okay. Fendetu yuzo kutabila successful kubichibi tuukulache. Petugenda kwa. Yeturubi dida. Emo solo kutuka jyotuse nyizo mtatukayo okay. Wama hada natakola chi natatukayo obane mtukayo mune mtakola chi ne mtatukayo nete chitegeza anti atetoli tosho tolina tosha kubera choli osobera choli ndipo solo kubera katika tugeze kutuli wano ku lifestyle ndi nizere machi so kubera anda emma obulamu okay. Bwa febo na nene tubera chi successful ndani okuloza anti Maida no kwera ne lifestyle iye. Nena sipa no kwera nechi. Ne lifestyle iye ne emabere lifestyle iye. Ndi tuso maida so jikola ne takola chi. Ne takwata. Ne jikola ne takwata. So ngato tubera anda ndugamba tambulire wamu. E situkalumu. Tuso lo jistuda no bela successful mahadi nabera nange ne kola chi. Ne mbera kati face se yache tuloza. Ta ah sija kubera wansi wa Emma. Kangole chi. Aiba machi walo nembera, nti Emma ateta soboze sana sifu na maa dikola chi Situka Kuvayo, echo na chita, ate kati ya unonya chi Ya kubo Kati ya unonya Kati wenye ala tude kuwenye ala kukuzea chikuzo Omutu, music industry ya chisoka, omutu wazenga dancer Mwiyaga lofoka omu yimbi Can you be so? Chisi nzira Wasobanga talent walio jine yimba na inga Wadansa yoko isa omu kusoka Somele wadansa wana, nga bayimbi Sitio kama mwamba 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 wano Tipu suizi Tipu suizi Aliwa Tahanyimbe Mwateke jimbo chungu mtuwa na ujiingida Shema nye kuinishi Mwateke kaje kao mtuwa na ujiingida Tani Tipu suizi Mwanyi timu imbi kubamu mwanyi Mwuzi za mwateke kechifurunga cha mtuwa na ujiingida Si ingida mifuru Tufute kwe chukati No, kwa nasa mifuru Shema nye kuinishi bali forma member of opposition is Yes Siwe chini mifuru Yali dansa Yali Aliwa abusa Ne bali banyimba Nenga kusinga waibazi. Baari ba yimba. Nenga tijeti yali muimbi yeo official yali dance. Nenga yali amumu nyo. No, nenga yali dance official. Ocho. Tari successful. Ari. So, nijigai chisindi ruso sobanga. Osobanga uli muimbi. Nema joi telemedeo. Ani, ima chibade gamba chibade. Sobanga uli muimbi. Okay. Nenga. Nuraba opportunity yukube na dance na ugama fatandi kile wano. Umazo ndiafuka chenja gala. Nacho. So, chubo ino kukoba. Nenga una muafika uje chituganye. Nesipu cha dayogera. Chota bingi second field. Can this guy? Mwazungu vashu kula, sosa coach ngea sawa kubela assistant. Mwono vula mwwe. Nga hacha machi nga. Awo coach ya liya assistant watu. Takubala jini na hito wa assistant. Yeji mimoja sawa ya kubela assistant. Nekuwa hati na assistant. Ya. Lati kwa msingu ukulu. Asinga hito ukulu. Wabata assistant ya miaka mkumina mwende. Kwa gai wana hito wa assistant. Mwono mwana chikaya ya kazali. Chitofu. Mwono chitegi. Azenga hanyo kabli mwoto. Nen, awano obo kukumukubela assistant. Kwa sawa kufuna. Mwono chitegi ila. Njaka na nyuma nalani kahonge wano. Yari ukulita timu mufu. So kati umutana uguli yao, bucha mani ya iba dewa manji ngati yanda firebase. Finati utuona nubia ni ukuimba ati ya inedu bozi. Nesi nga kulosinga na baku mwanda waka waka. Agude. Ochitege ila. Kati yari kote ni ukubila uwali, nesi jamuji ukili yao, ti yanda bubwa nubia ni muimbi wa manji. Yeah. So tunu kwa accepti ukubila. Tuna suwa kwete ngele. Yeah. Yeah, kili za bagu wane bobi. Yeah. Adeba ambuka wana. Tunu kwa accepti ukuzanya second field. Jiwenawe chaganyi wano wafi. Iwe agaye bamuwabya. Aloza badda mu digital ngizo kudana tumukiriza. Ngabo manyi Uganda ya kentufu. Manyi ema. Ale bafane ganyo muko miao. Bafane ada. Ne yade kugala kisa. Aloko ale bafane kwa anda ile bizimu. Abasoka ntoko bade bayino muchaza. Eh. Obaye basatia. Ile ne sho ya manyi nale mukola. Abade kugala kisa kwa mulayo ko page yawe ngakuba freestyle. Manyi ebisebe bisinga.
bafana atobe no muziki okudde second chance nze sijikiririzam okay chance joina jikoses kwa second chance si abuli omu batono nyo abajifuna Kwa sababu ya kwanza Niyewe wanande wa Kenzo tumuna muomu kisika? Kati saa weno, nize siswa predictinga chichiri wa Kenzo. Okay. Nti saa weno, nize sima njini mwimba na lumulu wa gundi. Yolo sitami? Sili wani. Kuburi. Nize manjima zina. Adaka nilebe zake ni nyamu. Kati saa weno, music. Ologe jika wa sitami na juki na kanyimba kaso. Kati saa weno, Emma. Ngabaga ame roni sitami na aliao. Ne Patricia aliwano. Wagoduka. Na kubuza chibuza tuwa chizie. Mula chizo chizie. Andi chegamba, chengeza kwa kugamba. Ndiwobo geze wa Patricia. Apatuhi cha singa rojisami na amani. Aha. Chitika za nge rojisami na wanada mbigi talent. Tuwalia inabudewe. Tuwalia inabudewe. Uzika. Chobudewe. Na magenzi gwa rojisami ya. Chobudewe chikenzu wawe manyu msajia. Si wa mutima wa kwe gulikoko. Okay. Asoko yuka mingo umwa anoi. Na mkumi na wawe. Adewa habari active mgalisi ya solo kuda. For example, wano lady button ya tukua kwa muziki. Nwesi menye singa rojisi ya siwa lady ya namu komezao. Yakube njimbo uzalinga sato yenseke na kusipidi abayimbi baloko njimbo daze yakuba nestambula Uganda ndio namuterere sika litukomeza okulashi weye tandikira naddayo naddayo soka yajalo ni sami no kudda bwakomawo nasibya kuseka ndipo ndiye yakomeoge bali kitofu yanaze neka diyaddayo siza bali yagenda wadda naye akati yagenda dalala kati ali kuongeleza afuma ande yabada kuba phases sala sala agenda nabula nada nabwa nagenda so echo chalo ni stamina kukenda so mukomya na moji madamu wadde okay ne the big question is wa mutere sinti tandi kale di button waje mutera asoro kudda